Membuka umba adamu kwa udogo na kumweka Edeni, kamu mbapia na Hawa, ili awe msaidizi wake. Membuka umba adamu kwa udogo na kumweka Edeni, kamu mbapia na Hawa, ili awe msaidizi wake. Mungu arusi kweli ni takatifu, mapenzi yake Mwenyezi Mungu arusi iweze kudumu. Pia na sisi kama Adamu tunahitaji msaidizi, ili mipango sisi kama Adamu tunahitaji msaidizi, ili mipango ya Mungu yote naipate kukamilika. Arusi ni mpango wake Mungu, arusi kweli ni takatifu, mapenzi yake Mwenyezi Mungu arusi iweze kudumu. Na ninyi nyote waume mnahitaji kutunza wake wenu, kaumbwa kwa mbavu zenu waume mnahitaji kutunza wake wenu, kaumbwa kwa mbavu zenu wote kweli ni viumbe dhaifu. Arusi ni mpango wake Mungu, arusi kweli ni takatifu, mapenzi yake Mwenyezi Mungu arusi iweze kudumu. Na Biblia inatufunza jinsi ya kuishi kwa maombi, ili familia idumu. Biblia inatufunza jinsi ya kuishi kwa maombi, ili familia idumu. Tumeumbwa wote kwa mfano wake. Arusi ni mpango wake Mungu, arusi kweli ni takatifu, Mwenyezi Mungu arusi iweze kudumu. Sheila na Kevin, tunawaomba muweze kuvumiliana, ili muweze kutunza familia kwa uwepo wa na Kevin, tunawaomba muweze kuvumiliana, ili muweze
Mwenyezi Mungu